Habari. Leo nataka nionyeshe kitu kimoja kwenye hizi gari. Kama ulikuwa na miliki gari namna hii au gari yote ile ambayo umeagiza. Lakini gari hizi mara nyingi zinakuja na sticker kama hii hapa hivi. Imeandikwa security alarm. Sasa watu wengi wakishaagiza gari kama hii unashangaa anaenda tena dukani, ikishafika anaenda kufunga alarm. Lakini bila kujua kwamba hizi gari zinakuja na security alarm yake moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta ni gari nyingi za kutoka Japan au UK zinakuwa na kitu kama hichi. Lakini kuna namna ambayo unaweza kaifanya na kuactivate alarm. Sasa leo nataka nikuonyeshe namna gani una uwezo wa kuactivate security alarm ya hii gari. Na ni vyepesi sana. Kwa feature hii inakuwepo lakini inakuwa na uwezo wa kuactivate na mtu akishika gari yako ikapiga kelele na ikiwa imejilinda yenyewe kabisa na ikajilock. Kabla tujaendelea na video hii, tafadhali unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube channel. Bonyeza kwenye link hiyo ya kusubscribe. Lakini pia kama una uhitaji wa oil au filters na vitu vyote vya kwenye gari, oil ambayo ni genuine kabisa, engine oil na gearbox oil, na namna ya kufanya service na kutatua matatizo madogo madogo hata makubwa pia, unaweza kutupigia kwa 0757728630, 0757728630, nasi tutakuhudumia popote pale ulipo. Sasa twende tukaangalia jinsi gani ya kuweza kuactivate security alarm ya hii gari. Mara nyingi gari hii ukitaka kuactivate security alarm yake ni vyepesi sana. Cha kwanza unachokifanya kwenye gari hii, utaingia ndani ya gari ukiwa na funguo yako kama hivi hapa hivi ninavyokuonyesha, then unafungua mlango. Ila kabla hujafanya yote hayo, tunataka tukaingia ndani tukafunga mlango, then utaangalia upande huu hapa. Ukibonyeza kwa mfano kilock gari, ukiona inalia hivi, ujue gari hii na security alarm yake iko vizuri, iko activated. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ikishalia hivi ka activate security alarm, inaweza kupiga kelele bila shida yote ile. Lakini ukiingia ndani ya gari yako alafu ukabonyeza ukalock, ukaona hii taa haiwaki ikalock tu, ujue ndani ya gari yako hakuna security alarm. Sasa namna gani unaweza kuactivate hiyo security alarm? Cha kwanza utafungua mlango wako upande huu hapa hivi, kisha utaenda kwenye hii nani ya kuvuta wiper, hii ya wiper hii hapa hivi. Kwa hiyo ukishafika sehemu ya wiper hapa, utavuta kuja upande wako, then utaipeleka juu namna hii. Uta hold kwa muda, utasikia kama hapo gari itapiga. Unasikia hiyo alarm? Ikishapiga hiyo alarm, wakati umeshikilia hapo, kwa mfano ngoja nitumie mkono mmoja, nimevuta hii hapa, ukisikia alarm uta hapo, nimebonyeza hapo, imelia deep mara moja. Kwa hapo nilichokifanya hicho sasa hivi, nikifunga mlango nikilock, nime deactivate alarm yangu. Kwa gari hapa haina security yoyote ile. Lakini sasa nataka kuactivate, nataka nionyeshe jinsi ya kuactivate. Nikifungua mlango hapo gari haitafanya chochote kile. Sasa nataka kuactivate sasa hivi alarm. Nitashika hii kama kawaida, nitavuta. Tusubiri. Sikiliza hiyo kelele itakosikika. Nabonyeza unlock. Imelia tip tip mara mbili. Imebip mara mbili. Kwa hiyo tayari alarm yangu iko activated. Nikifunga mlango, nikilock, this time utaona hichi kitu kitawaka hapa hivi. Sasa utajuaje alarm inafanya kazi? Subiri mpaka huu mlio na hii huu mlio wa kubip utulie. Kisha utaona, tutajaribu kufungua mlango. Utaona kwenye dashboard hapa kitu gani kinachotokea. Sasa hapo tayari alarm iko active. Nitafungua mlango namna hii hapa bila kulock. Nitafungua tu moja kwa moja. Unaona kwenye kamera itakachokifanya, nani kwenye dashboard. Then baadaye itaanza kupiga kelele gari. Sikia.
gari itapiga kelele. Kwa hiyo wewe kama uko ndani tunaweza tuka unlock. Kwa hiyo gari itakuwa imekuwa locked na hakuna mtu anaweza kaifungua gari na kaondoka nayo kwenda sehemu yoyote ile. Kwa hiyo baada hii hatua hii moja kwa moja utajua kwamba kuna mtu ameingia ndani ya gari yako, amefanya jambo lolote zito na either amepasua kioo, ameingia ndani au amefungua mlango kutumia funguo ambayo sio sahihi. Kwa mpaka hapo gari yako itakuwa imesha activate alarm na utaweza basi kuingia na kunani. Gari haitafanya chochote kile kwa sababu mtu hataweza kuiwasha, hataweza kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo hii ni tips ndogo ambayo nataka ni share nanyi wana familia wa magari mbalimbali kama Mitsubishi, RVR. Nadhani hata kwa gari nyingine hii feature inaweza kufanya kazi. Bas karibuni sana, kama una uhitaji na hujaelewa, hujajua jinsi ya kufanya hichi kitu, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0757728630, lakini usisahau kusubscribe. Content nyingine inakuja baada ya hii jinsi ya kufanya vitu mbalimbali katika gari kama hii. Asante sana. Till next time. Ciao.